tuliku Uganda Lifestyle. Mwebale nyo kuwaga mtugwele mkono jaje msinzira. Mwini mutia kansubile mwiliburuji. Ndime mkuwasaka jame na mwili very clear and fine. Amanya ze waswa Emmanuel. Mwini mutia jaje msinzira. Love you so much guys. Keep subscribing. Chane na yogeo kuwange kula. Tumelewa akavi. Alina ginyogeo kwa gamba weli za chigina. Obulande mtia genda buona mpura mpura temfayo. Ndugozi na mwandale mpura sokuwe mrugunya. But dija kutere ndio kuhurikino. So, sometimes banya gani pumula mde hega siso ula. Kose, ata ina mkamu wana hika, mwana hika. Okay, but pastors man, nukubada kwa wafunye nyo seti. Piti nifuwe nyo iranga, buduwa tukila kuzimu kukua kubantu. Ne businesses, siyo kwa mseti. The pastors. Waduwa pastor mkumita LVC, mboje prophet. Musu mbono, yomu kwa ina church, esu kwenye zakabi, mweza amani. Congregation is zakabi. Buri weekend ya madawa tuwa iti nifu nyo, nyo nga mochulida. Omkulo na ina mutabani uwe, chuchu mbani sima ita nano mwana. Ina mutabani uwe baita Simon Senyonjo. Simon Senyonjo, no? Lawyer, wano mchivuka mpwa lawyers mkampala mdo. Yangeze na akula eche unjisa, eche langa tisende mpudufu inama, yone tukula nyo tufune sende mpwa inama. Sende tila che takula. Omkulo na yangeze ku Akashia Mall, jemuna mila film, edisa nizele kono. Na pangi sa jivaita Sanctuary Cinema Hall. Jibula ya filmu za meza 3D. Jibula ya muma njiyu za teme ya uti. Na jibula ya filmu za 3D yezo. Na pangi sa holo ya Sanctuary Cinema Hall. Nenga jipangi siza kuruwachi. Si kuteka mu film. Ya kute hall. Na jipangi sa umutu omu. Na teka mu jivaita proposal party. Ya wakaza wa mwamu chitake ya kita proposal party. Obama wa sako. A proposal za diba tega job job eh akasera okutekera okusabira kuno ufumbo eh kapade mwagalana katugabe mbuchitegira mbuchipaje so abasiga proposal bisufira kuluzi ababala abamukungudo obsala jana afika bila basogo na kwa proposal so odo yakute cinema hall na jipangisa ya century na jiteka mu party proposal party ye. No mwala kubaita, agenda proposing ila mwala kubaita Sharon Kobugisha. Sharon Kobugisha, no? Yomu kwa nama uli labato, abakatandi, kawakeza wakuma mawazi mbeni enijari yawe. Wali ku UBC TV, wakulira. Pate, yama ni duwa mwagabani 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 asatu, uwe Uganda, 30 millions. 30 millions wali Uganda suwa kune bagezi, bigi, uwe mbaga asatu. Mwishitenge, standi kilu wako. Odo yazu kute, nasi take out proposal party. Yo mwala uyo. O mwala kinyele tashitegede. Tiegena kubela pati. Yalo uzati boyfriend we. Mwabise nyonjo. Amuise for a movie date. Jangutu kwetu nyele mkwa film kwa cinema. Kwa segena. Agena kuingi na cinema hall. Kwa mniga jini mwongo. Kwa ulichumwe jini munda. Jina gamba gajere. Mbifani mbila wako. Bibi ya banda wako. Century Cinema Hall. Kwa mtamaniwa Prophet Elvis Mboji. Kwa mwita senyonjo Simon. Proposing ila umwano mwala wageno kuwasa wageno kuwasa proposing ila sogazo mfumo bie vyo, yezi waita sete biezikola, ochiteki ila sete biezikola kati mbuna dao, mwendiye kadieka osuma wali musete, na muzime chache zimwenda wali mbuna niko kumanga musuba etiti, amanya ze waso Emmanuel kambu, mbule mkatuma